asili yetu ni wakulima, hatuna budi kuendeleza kilimo. Jambo na karibu msikilizaji katika kipindi chetu cha kilimo. Leo tutaangazia mafanikio ya kilimo katika miaka 10 ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein. Mtayarishaji wa kipindi hichi langu jina naitwa Said Omar Saidi. Karibu msikilizaji. Tunafahamu kwamba kilimo ndio uti wa mgongo hapa nchini Tanzania. Wanajamii wengi wanategemea kilimo kwa shughuli zao mbalimbali za kila siku. Zanzibar ni moja ya nchi ambayo wananchi wake wanategemea kilimo kwa kiasi kikubwa kwa chakula na biashara. Hivyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeimarisha sekta ya kilimo kwa kuwasaidia wakulima kilimo cha aina mbalimbali kwa kuwapatia ruzuku ya pembejeo kwa 75% ya wakulima wa Zanzibar. Ikiwa wilaya ya Mkoani ni moja ya wilaya ambazo zimeweza kunufaika na mafanikio hayo yaliyotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tumekutana na wakulima mbalimbali wakizungumzia namna gani walivyoweza kunufaika na mafanikio hayo, wanaeleza. Kwanza mimi ni mjasiriamali wa ukulima wa mpunga, kilimo cha kisasa, migomba, muhogo, mboga mboga. Kwa hiyo awamu ya Dr. Mheshimiwa Dr. Shein mie naona nimefaidika vya kutosha. Kwa sababu zamani tulikuwa tunalima kilimo cha kawaida mara moja tu kwa mwaka. Lakini saa hivi tunalima kilimo kwa awamu mbili, mwaka na vuli. Na tunapata mafanikio mazuri sana kwa sababu tumefaidika kufundishwa ukulima wa kisasa kwa kutumia mbolea, utaalamu na migomba. Vile vile tunalima kilimo cha kisasa na mihogo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimefaidika vya kutosha, manake navuna, napata mafanikio mazuri, ninasomesha watoto, nimepata kujenga nyumba yangu. Basi kusema kweli mie kwa awamu hii ya Dr. Shein namshukuru sana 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 sana, ametufanyia mambo mazuri, alhamdulillah tunashukuru. Ah, kusema kweli saa hivi upatikanaji wa mpunga ni nzuri sana, kwa sababu mie toka siku nilioanza kilimo hichi cha umwagiliaji kwa mwaka na vuli sijawahi kununua mchele dukani. Ninaweka mchele wangu ndani, ninasagisha, ninakula, sijawahi kununua mie. Watusaidia kwa sababu huwa mbegu tunachukua upande wa kilimo kwenye serikali, mbolea, mbolea ya kupalilia, mbolea ya kupandia mpunga. Zote wanatusaidia wao, wanakuja ukaguzi, kutukagua, ukiingia marazi tunapata dawa. Alhamdulillah tunashukuru mashallah. Waliokuwa bado hawajaanza tumo tunawasomesha kidogo kidogo, kwa sababu mwanzo mgumu mpaka wapate utaalamu, mpaka wajue faida yake nini. Tushaanza kuwasomesha wadogo wadogo, saa hivi wanaendelea nacho kila pahali tunapita. Na ninawakaribisha wote waliokuwa bado hawajaanza, sisi tutafahamisha bure na wao wafaidike kama tulivyofaidika sisi. Mie wale waliokuwa bado hawajashiriki, bado hawajapata utaalamu wa kama tuliopata sisi. Kwa hiyo nataka na wao wasaidiwa, wafahamishwe kama tulivyofahamishwa sie, kwa sababu hawajapata kuboreshwa. Sie tushaboreshwa saa hizi. Na wao natoa wito, watu wasikae tu hichi ndio kilimo. Akasema hakuna kazi, hakuna kazi, hii ni kazi. Upati kununua mchele, upati kununua mhogo, upati kununua ndizi. Lazima tupambane. Faida tunayopata ndo kama hivyo, kula, kuzauza tukapata mahitaji kwa somesha wene. Kuja ntu, ah, jama sina kitoweo utampa. Atakata na atakunapata mahitaji yo. Wakubale. Tulipata mashirikiano. Karibuni vitu tulipata kutembelea kule, sehemu za Chamalangwe kule. Kwenda wana utaalamu wenzetu walivyoimarisha kwenye vikundi vyao. Vikundi vya ushirika kwa kweli hatujapata vingi. Lakini pia kwenye maonesho tulikwenda na tukaona jinsi ya watu. Kwa sababu tuliuliza maswali. Na tukaambiwa jinsi ya mmea unavyopanda hata ukafika stage ya kuulimia, jinsi ya kutilia mbolea yake vile unavutia. Mambo yote kwa kweli tuliyaona na tulifurahia sana, tukashukuru alhamdulillah. Kwenye kilimo hapa nishukuru sana Serikali ya Mapinduzi, nafikiri wamefanya vitu vingi na vikubwa sana kwa toka hii miaka 10 ambayo imepita nyuma na hadi sasa. Na kama kule nyumbani kwetu sisi tumepata kuona kwamba vikundi mbalimbali vinasajiliwa na kuweza kufanya shughuli za hapa na pale kuhusiana na kilimo. Kwa mfano kipo kikundi kimoja kule Muambe kinajishughulisha na upandaji wa mboga mboga. Na
nchi yetu kabisa wamepewa kipaumbele hawa wakulima. Lakini vile vile kuna matamasha kule unapoenda Chamanangwe na unaenda kujifunza vitu vingi kuhusu kilimo. Kwa maana hiyo nishukuru sana Serikali ya Mapinduzi kwa miradi yake hii ya kilimo. Kikweli hili limetekelezeka na hata katika jamii zetu tunaona kwamba serikali imeweza kutuletea kilimo ambacho kwamba ni kizuri. Kwa sababu mimi nazungumzia kule mimi na nyumbani kwamba kumeletwa baadhi ya mikoko yale, basi yamepandwa vizuri kabisa na kuweza kustawi, na hii inapelekea kwamba inalinda ile mmomonyoko wa ardhi. Kwa hiyo hayo si maendeleo madogo katika nchi yetu na vijiji kadhalika. Niseme kwamba hii mikoko imeletwa kwa mbinu mbadala, kwa sababu ardhi yetu ilikuwa tayari imeshachukuliwa ni maji baadhi ya maeneo ambayo kwamba wananchi walikuwa wanaendelea kulima, lakini baada ya kuingia maji ya chumvi wakaona kwamba hapawezi kuwa chochote. Kwa hiyo ndio serikali ikatuletea mbinu mbadala ya kuweza kuletea hii mikoko kwa ajili ya kuweza kuzuia mmomonyoko. Na hapo ambapo kwamba pamezuiliwa, basi sasa hivi wanajamii ama wakulima wananufaika kwa vipando vyao vingi na wanapata maendeleo kabisa. Msikilizaji, moja ya mafanikio mengi ya sekta ya kilimo yaliyoletwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuanzishwa chombo maalumu cha kuwatetea wakulima, wafugaji na wavuvi kwenye shughuli zao za kila siku. Ndugu Juma Saidi Muhammad, ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Wakulima Zanzibar, tumsikilize anavyoeleza. Kwanza tunaishukuru serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi wake Dr. Ali Mohamed Shein kwa kutoa kipaumbele kwenye sekta ya kilimo kwa wajasiriamali wote na wakulima wadogo wadogo. Hili tunasema Mheshimiwa Rais, asante sana. Kubwa zaidi Mheshimiwa Rais na serikali yake tunaishukuru hasa pale alipotuletea program za ASP, SPTL pamoja na MIVAF, ambazo hizi zilituongezea thamani pamoja na kutoa taaluma kwa wakulima na wafugaji pamoja na wavuvi. Nitakachohakikishieni ndugu waandishi wa habari kwamba 80% ya Wazanzibari ambao wanamiliki gari za keri ambazo kwa jina jingine tunaita town heist, wale wote ni wakulima na wafugaji ambao hasa ni wakulima wa mboga mboga, ambao wale baada ya kupata taaluma hii kupitia serikali yetu Mapinduzi Zanzibar chini ya Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi walijiwezesha kununua gari zile kwa ajili ya kusambazia biashara zao za mboga mboga kama vile matikiti, mchicha na tungule. Lakini pia serikali yetu Mapinduzi Zanzibar imetuwezesha sisi wakulima kupata mikopo isiyokuwa na riba, kuwa na uhakika wa chakula, kupunguza umaskini, tumejiajiri wenyewe. Hata mimi mwenyekiti wa Baraza la Wakulima wilaya Mkoani pia ninatumia fursa hii kusema kwa ni mwenyekiti wa jumuiya hii ya mabaraza Zanzibar, nimefarajika sana. Hii ndio ajira yangu. Wakulima wenzangu wanguja na Pemba wameniona kutokana na juhudi yangu ya kilimo hapa Zanzibar. Moja, kuwa na masoko ya uhakika. Kama tunavyofahamu serikali yetu, kabla ya kutoa kipaumbele kwa wakulima, kutoa kipaumbele kwa vijana kujiajiri wenyewe, jambo moja kubwa lilofanya Dr. Chen ni kuwa na masoko ya uhakika. Kama tunavyoona Mkoani kuna soko la uhakika, Chake Chake Tibirinzi kuna soko la uhakika, Wete kuna soko la uhakika, Konde kuna soko la uhakika. Kwa hiyo wakulima wanakuwa hawasumbuki wapi watapeleka biashara zao. Wakulima wanakuwa hawasumbuki wapi watapeleka bidhaa zao. Wakulima wanakuwa na uhakika wa kile wanachokivuna. Ukienda Unguja tuna masoko kama na Kwerekwe, kwa sehemu nyinginezo zote zile. Kwa hiyo hii tunaipongeza serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar kutuwekea masoko ya kisasa na yenye uhakika, hasa pale uongozi wake Dr. Shein alipotangaza neno dhana ya ugatuzi. Dhana ya ugatuzi ni muungano wa baadhi ya wizara mbalimbali ambazo zimejikushanya pamoja. Na hasa alipotangaza dhana ya ugatuzi imetoa kipaumbele, wametukushanya wafadhili, wahisani mbalimbali wanakuja pale kutuunganisha na taasisi mbalimbali za kifedha, kutuunganisha na taasisi mbalimbali za kiutendaji, ambazo zote hizi zinatoa kipaumbele kwa wakulima na wafugaji waliojiajiri wenyewe. Kwanza ni kusema kwamba sasa hivi 60% ya Wazanzibari wameondokana na ukulima walozoea. 100% sasa hivi watu wanatumia mbinu za kisasa za kilimo. Na hili linatokana kutokana na nafua pembejeo ambayo wameifanya serikali yetu. Ukweli sasa hivi ukienda kwenye maduka binafsi, mbolea inauzwa kilo 2000. Kipolo kimoja cha mbolea kwa kwenye maduka binafsi inauzwa shilingi 100,000.
ya kilo 50, lakini ukenda kwenye maofisi yetu ya Wizara ya Kilimo unanunua mbolea 10,000 mpaka 15,000. Ni faraja kubwa, na hii yote ni serikali yetu kuunga mkono wakulima wetu, ni kutoa kipaumbele kwa kulima wetu. Ukenda kwenye dawa za magugu unanunua chupa shilingi 10,000. Ukenda dawa za kupalilia unatoa chupa 10,000. Lakini ukenda kwenye maduka ya watu binafsi ambayo yanauza pembejeo za kilimo inauzwa chupa shilingi 24,000. Haya yote yameongeza bidii, imeongezeka juhudi ya mkulima mmoja mmoja, watu waliojikushanya pamoja kuona wanajiajiri wenyewe. Kwanza ninachowaambia wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi wote Zanzibar, dhana ya kuunda jumuiya hizi, kuunda hii jumuiya mabaraza Zanzibar ambayo inafanya kazi chini ya Wizara ya Kilimo na inatambulika na mrajis wa vyama vya ushirika, inatambulika na mrajis wa serikali kwamba jumuiya hii ipo kisheria, ipo kirasmi, ambayo imezinduliwa karibuni tu mwezi mmoja uliopita pale katika ukumbi wa Ocean View na waziri wa kilimo, maliasili, mifugo na uvuvi. Dhana hasa ya jumuiya hii ni kuwakushanya wakulima, wafugaji na wavuvi kuwa na sauti moja, kuwatetea, kuwasemea na kuwasimamia zile pembejeo zote zinazotolewa na serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar, kuona zinawafika kama inavyoagiza serikali ili zisipite mlango wa nyuma, kuwaona wao wanapata haki zao stahiki zote ambazo zimetolewa na serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi wake Dr. Ali Mohamed Shein. Wito wangu kwa kilima ni kwamba tusirudi nyuma, tuongezeni bidii. Kuondoka kwa Dr. Shein sio sababu ya kupunguza malengo yetu, kuondoka kwa Dr. Shein sio kupunguza juhudi yetu. Naamini na hivyo ndio ilivyo, yoyote yule atakayekuja naamini atarithi yale ambayo katuachia Dr. Shein, kutoa kipaumbele kwa wakulima, wachasisi wa mali pamoja na wale wote ambao wameiunga mkono serikali yetu Mapinduzi Zanzibar. Msikilizaji, kutokana na jitihada kubwa iliyofanywa na serikali ya kuongeza nguvu kubwa kwenye sekta ya kilimo na kusaidia kuzalisha kwa mpunga tani 47,507 kutoka mwaka 2010 hadi sasa, na mazao mengine ya chakula na mboga mboga kufikia tani 404,285, sawa na 60% ya chakula ambacho tunaweza kujitegemea wenyewe hapa visiwani Zanzibar. Naye msaidizi mkurugenzi kilimo, maliasili na mazingira, baraza la mji Mkoani, ndugu Abdalla Hamadi Hamisi, anatuelezea mafanikio ya kilimo ndani ya wilaya ya Mkoani. Anasema ukweli katika hali za kimaendeleo ambayo yamepatikana katika kipindi cha miaka 10 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein katika idara ya kilimo, maliasili na mazingira ni mengi sana. Lakini niweze kuanza tu kwa utangulizi kwamba idara ya kilimo, maliasili na mazingira inakusanya jumla ya sekta 4 muhimu ambazo ni kilimo, mifugo, misitu na uvuvi. Pia vile vile na sehemu ya mazingira, ambazo zote zinaeleza kutoa elimu kwa wakulima ikiwemo mbinu bora za kisasa za uzalishaji kwa lengo la kibiashara na kuwapunguzia ukali wa maisha wakulima wetu. Katika sehemu hizo, labda ingekuwa ni vyema niweze kukuelezea kupitia sekta moja hadi nyingine ili uweze kujua ni jinsi gani mafanikio yaliyopatikana kupitia sekta hizo ili ziweze kueleweka kiundani zaidi. Tukianza katika sekta ya kilimo. Katika kipindi chote cha miaka 10 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, wakulima wanaendelea kutoa shukrani zao za dhati kabisa kwake Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutoa ruzuku za pembejeo kwa 75% ikiwemo pembejeo za mbolea, yani urea, ambayo Tanzania shilling ni 10,000 kwa mtu, ni 10,000 kwa mfuko mmoja. Pia tuna TSP ambayo ni 15,000 kwa paketi moja, tuna mbolea ya dapu ambayo ni 15,000 kwa paketi moja, na vile vile tuna pembejeo ya mpunga ambayo kilo moja ni shilingi 200 tu. Kwa hiyo hiyo yamepelekea wakulima kuweza kutoa shukrani zao za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuyapata hilo punguzo walilolipata, ambalo kwayo limewapa faraja kubwa na kuongeza uzalishaji. Aidha, limetolewa punguzo kubwa la wakulima wa matekta ambayo wakulima huchangia tu shilingi 30,000 kwa eka moja. Hii
basi imekuwa ni faraja tosha kwa wakulima, na kumuamini kiongozi wao Mheshimiwa Rais kwa huruma zake kwa wakulima. Pia idadi ya wakulima imeweza kuongezeka kwa mwaka hadi mwaka na kwa sasa tayari wanaendelea kutulima kwa mazoeza na hatimaye wanalima agri business, yani kilimo biashara, ambayo hiyo ndio imetuletea mapinduzi ya kilimo katika baraza la mji mkoani au kwa wilaya yetu ya mkoani. Hali hiyo ni mafanikio, hayo ni baadhi ya mafanikio tu ambazo, baadhi ya mbinu ambazo zimeweza kutuletea mapinduzi hayo ya kilimo ni pamoja na kuanzisha mashamba darasa 107 ya mazao mbalimbali kama mboga mboga, tuna mashamba darasa 30, migomba mashamba darasa 45, mihogo mashamba darasa 12, mpunga mashamba darasa 20. Kwa hiyo hiyo ni jumla ya mashamba darasa 107. Lakini sambamba na mashamba hayo darasa, pia kwa wakulima ambao tumewapatia, tuna wakulima ambao tumewapatia mafunzo maalum ya kilimo na taaluma hiyo wanaiendeleza kwenye mashamba yao, lakini pamoja na kuyapeleka elimu hiyo kwa wakulima wenzi wao ambao mashamba hayo ni tofauti na mashamba niliyoyatolea takwimu hapo mwanzo. Miongoni mwa wakulima hao ni pamoja, tuna wakulima ambao tunawaita farmerlead ambaye ni mkulima kiongozi, tuna farmer facilitator ambaye ni pamoja na ambaye pia anatumika katika kutoa elimu kutoa elimu na taaluma kwa wakulima wengine, na vile vile tuna contact farmer ambaye huyu contact farmer tunafanya utafiti mdogo mdogo kwa kitaalamu tunaita on farm trial. Lakini wote hao kwa ujumla wao wanatusaidia sana katika lengo lile lile la Mheshimiwa Rais la kukuza kipato kwa wakulima ndani ya kaya. Katika kufanikisha sekta hii ya kilimo, tuna mashamba maalumu ambao ni ya mpunga kama vile Chambani, shamba la Chambani, tuna Maoto Kangani, na mabonde yote hayo yanatumia mfumo wa improved irrigation system kwa utengenezaji wa matuta. Sasa hivi natengeneza matuta ya kuvunia maji. Aidha, mpunga huu ulifanyika kwa miaka mitatu, yani mwaka 2015 hadi 2019, ambapo jumla hilo lina jumla ya wakulima 335 na jumla ya eka 100 za wakulima wa mpunga. Wanaendelea, wanazalisha kwa nguvu zaidi. Na uzalishaji wake kabla ya mpango huo ulikuwa ilikuwa ni tani 1.2 kwa eka moja. Na baada ya kuanzisha mfumo huu wa uzalishaji, basi ulipanda hadi kufikia tani 2.01 kwa eka moja. Hili ni jambo la faraja kubwa, na wakulima wanaendelea kuwa na imani kubwa ya serikali yao kupitia sekta hii ya kilimo. Pia kwa mwaka huu tunaendelea na mpango huo huo kwa bonde la Maotwe Kangani, ambapo jumla ya eka 62 zimetumika na wakulima 253 wakiwemo wanawake 170 na wanaume 83. Na uanzishaji wake kabla ya mpango huo, uvunaji wake ulikuwa ni tani 0.72 kwa eka moja, lakini baada ya kubuni mpango huo ambao kwa tunaendelea nayo hadi sasa, basi imekuwa ni tani 1.36 kwa eka moja. Ni mafanikio makubwa hayo ambayo tunaendelea nayo katika sekta ya kilimo kupitia wilaya yetu ya Mkoani. Lakini nataka nieleze katika shughuli za umwagiliaji maji, katika mambo ya irrigation katika baraza la mji Mkoani. Hili lina mashamba tuna mashamba yenye mfumo wa umwagiliaji, ni mabonde mawili ambayo nayo ni bonde la Makombeni na bonde la Machigini. Lakini nianze katika bonde la Makombeni. Katika mradi huo pale tulikuwa na mradi ambao ulianza mwaka 2010 kwa gharama ya milioni 238,280,000 kwa ufadhili wa serikali ya Japan. Na katika hiyo basi kuna baadhi ya kazi ambazo kwa zilifanyika kazi zilizofanyika pale ni miongoni mwa ujenzi wa ofisi ya wakulima, uchimbaji wa kisima mita 62 deep, halafu kuna na wale wafadhili walichangia milioni 112, lakini serikali pia ilitumia shilingi milioni 12,555,000. Pia kulikuwa na nguvu za wananchi ambayo ni milioni
113,725. Kazi zilizofanywa ni pamoja na uwekaji wa transformer ambayo ipo hadi leo, ujenzi wa main canal takriban eka 20, pia ununuzi wa mabomba ya secondary canal ya eka 15 na land preparation, pia na utengenezaji wa barabara kwa njia ya kutia fusi ambayo ni eka 3, ni kilomita 3. Pia katika uchimbaji wa drainage eka 2 na umwagiliaji rasmi katika hali hizo, baada ya mfumo huo kuweza kuwa rasmi, basi uliweza kuanza mwaka 2014. Lakini katika hali hizo basi, je, uzalishaji ulikuwaje katika hali hizo? Kabla ya umwagiliaji maji, basi wakulima waliweza kufuna jumla ya tani 2.97 kwa hekta, ambayo hiyo ni sawasawa na 1.2 tani kwa eka moja. Na baada ya kuanza mfumo wa umwagiliaji maji kama tulivyoeleza hapo mwanzo, basi uzalishaji wake uliweza kufikia hadi tani 8.2 kwa hekta moja, ambayo ni sawa sawa, ukipiga mahesabu hapo unaweza ukapata ni tani 3.3 kwa eka moja. Uzalishaji huu baadhi ya miaka hupanda na wakati mwingine unaweza kushuka, unategemea na mabadiliko ya hali ya hewa. Idadi ya wakulima kabla ya umwagiliaji maji walikuwa ni 95, wanawake ambao walikuwa ni 67 na wanaume ni 28. Lakini baada ya umwagiliaji maji wameweza kuongezeka na kuwa 120, ambapo wanawake walikuwa ni 84 na wanaume ni 36. Mbegu ambazo tunazitumia katika hapo mwanzo kabla ya umwagiliaji tulikuwa tunatumia ni mbegu za kienyeji tu, kama mfano Ringa, Super, Baramata, Mvivu kwa Nongwa na baadhi ya sehemu nyingine. Lakini baada ya kuanzisha huu, basi tumeweza kuanzisha mbegu za kisasa ambazo ni Saro 306, Super BC, Super Biken na Ahmada. Hizi ndio ambazo zinaleta mapinduzi hayo ya uzalishaji katika bonde la Makombeni. Na wakulima wote hao basi wameshapatiwa mafunzo mbalimbali na mbinu bora za uzalishaji wa mpunga, na pia ziara za kimafunzo kama kwenda Morogoro, Arusha, Mbeya, Unguja, pia na kwenye maonesho mbalimbali ya wakulima na ziara za ndani pamoja za ndani ya hapa Pemba. Lakini sambamba na mabonde hayo, sambamba na hali hiyo, pia tumeweza kuwachukua wakulima hao na kwenda kila mwaka kwenda kule Chamanangwe katika siku ya chakula duniani. Msikilizaji, tumeweza kuona namna gani serikali ilivyochukua jitihada kubwa kuimarisha sekta ya kilimo, kwani kilimo ndio mkombozi wa wanyonge. Ni vyema kuthamini jitihada hizo mbalimbali zilizochukuliwa na serikali kwa kuimarisha sekta hiyo. Hadi hapa sina la ziada kwenye kipindi hiki. Mtayarishaji wako naitwa Saidi Omar Saidi. Asanteni na kwaherini. Asili yetu ni wakulima.